mi pongo zozo ni kuhapa iringa jana niliangaika nikazunguka kutafuta kibari kutoka mali ya siri kuua simba na tayari nimepewa leo simba kufa na atafia wapi kuna ya nyumba sisi wanaparuengo leo match lipuri na simba lipuri juu bongo zozo fujisio humiza Haji Malala yani hajibu ujumbe zangu hapokee simu zangu kama mna marafiki wa simba na we lipuri kabla ya match unapeana mikono mwisho wa match mnapeana mikono shinda shindwa tunaenda kufurahia mpira lipuri leo tupige kila lipegi neno fujo sio miza nikifanya hivi kila mtu fujo sio miza haya nilinde kwa magari una hata ski mambo leo mnaliwa. Unapenda simba au lipuli leo? Lipuli? Ora unisema simba, kumbe unapenda wote. Ndio mimi. Watoto, kumbe walikuwa mkataba. Wewe lakini bado niliona raha ya Azam amepiga haya kanela. Moja versio mbaya sana, yani ingekosa hapa mbili ungesema hii bongo zozo vipi sasa, unaona vile vile nimefurahi kwamba uwanja ulijaa. Unaona mimi kazi yangu ni kujaza uwanja, kazi yangu tayari. Then nimekaa pale na watu hapa wastarabu sana. Baada ya mechi nikaingia kwenye basi ya Lipuri, nikawapa mikono, nikasema ah, leo ninaona raha kuona mpira mnavyocheza. Yani hata niliwapa pongezi wa Simba, yani hii mpira ni mpira wetu wa Tanzania ya kirafiki yani. Unajua Haji Manara, rafiki yangu sana yani. Tunabiziana hivi, tunakuwa kitabe na nini, lakini mwisho wa siku hii mkono huo nampa Haji. Hongera bwana, timu yako fresh. Nimefurahi leo, ingawa tumefungwa, nimefurahi tu mpira, nimefurahi sana kukutana na marafiki zangu, shemeji yangu, mtoto wangu huyu wa miaka nenda rudi. Mimi Bongo Zozo fujo sio miza.